nafanya kazi ya kuuza nguo Tala Market. Shabiki.com nilisikia kupitia Inoro TV. Nilipoambiwa nipige simu nikakonfirm, nikapigia kijana wangu nikamwambia kuna simu nimepigiwa hapa na sielewi. Kaniambia mami unaweza kuwa umeshinda. Nilihisi furaha. Ningependa kuambia watu wa Tala Shabiki ni ya ukweli na haipagui hata haipagui umri. Mimi ni Shabiki, je wewe? Hata wewe pia waweza kuwa mmoja wao. Tuma neno join kwa 29063 uwe Shabiki.